Welcome back and thank you for choosing KTN Weekend at 1. Now, a strange disease that appears to elude clinical detection threatens to exterminate a family at Nyaboribonge village, Kisii County. The ailment presents itself by inflicting demobilization, impaired speech and blindness, among other symptoms of the family members, leading to death. Three members of the family are currently suffering from the disease, with two others succumbing to it, including a Form 4 school leaver. Asa kwa hapo ndio tukaendelea, akaendelea hivyo hivyo kukonjeka. Tukakaa na mama angu ndio anaendelea, anajua tuku ndani kabisa, si kukua anajua ndani kabisa. Alafu masista yangu ndio na hao anaendelea kushikwa na hiyo ugonjwa. Kuongea ni sita, ni huu sasa, tembea ni sita, naanguka anguka, siwezi kutembea. Sasa ingine naongea mtu anapiki ni chakula nimeoka kwa mdomo. Sijui vile mutawasaidia. Asa kwa government level, kama muko na uwezo, mnaesanga kucha muangalia hii familia vile wako hivi. Hakuna hata chakula. Now, a family in Juja, Kiambu County has been living in agony after a 14